Ajabu, kaka kweli hajaniona. Kana muona mwenyewe yuko busy kweli, au nifuate ni. Naona jisheu. Dada nini? Umefanyaje? Umeumia hapa mguu wangu hapa inauma hapa. Na msimi mekuaje? Wapi? Hapa hivi. Huu mguu hapa. Umekuaje? Sijajua kiatu kimekuaje. Kaka nilifanya vizuri kakaangu naumia. Mguu wangu jamani. Hebu tuone tatizo ni nini? Wangu naumia jamani, naumia. Pole. Mguu wangu, hiki kidole hiki ndo kinatoa sui damu, sui kinafanya nini? Mbona damu, mbona sioni dada yangu? Mguu wangu naumia jamani. Kaka nisaidie. Ninyoshe mguu wangu basi, unyoshe. Wewe vipi naye? Itajua nihudumie bwana. Kuna mguu wangu unaumia hivi. Kaka nisaidie basi. Yaani ukusaidia dada. Nipeleke sasa hospitali. Dada usafiri hapa ni yani usafiri hapa ni mgumu kupatikana. Au niweze kukunyanyua wewe ndio usiweze kusimama angalau hata kidogo. Siwezi kusimama mguu wangu unauma sana. Wewe hapa sasa ndio utafanyaje sasa? Mbona ulivimba umeshaanza na kuvimba mguu wangu? Kumbe unamke? Vipi wewe? Mimi siwezi kwa kweli kuishi maisha hivi. Kwa mimi niwe mwanamke wa pili, mimi siwezi. Ndio, nina mke na watoto. Jamani, basi bwana, kwa vile una mke basi, mimi siwezi bwana. Kwa hiyo unataka uniacheje sasa? Mimi siwezi bwana. Mimi nimeshapona mguu wangu uko vizuri. Baadaye. Mimi nikajua nimepata mwanaume mwenye kumba na mke. Haya bwana.